Folks, ni Ezra Ondara hapa. You are watching Ezra Ondara TV. Now, as you know, mimi nafanyanga house tours hapa Nakuru. Na kuna clients ambao, alright, unicall, wananiambia nitafutie nyumba. Alright? This one specifically goes out to wale ambao naambianga kuna nyumba Kiamunyi, and then mtu anasema ati Kiamunyi ni mbali. I suspect there are folks, you know, who have not been, I mean, they have never been in Nakuru. Na when they are doing an inquiry, unapata kuna mtu maybe waliuliza ambaye anaishi Nakuru ama aliwahi kuwa Nakuru. Then anawaambia enda utafute nyumba around section 58, around White House, you know, around London, you know, those estates around town. So unapata mtu mimi ninajua nyumba fulani na iko Kiamunyi. So nikiambia client anasema ati Kiamunyi ni mbali. So nashangaa Kiamunyi ni mbali hao. This place is just a 5 minutes drive. Alright, a 4 minutes drive. Like barabara kiza kwa tu open utoke Kiamunyi, you will take like 3 minutes na uko tao. So I'm doing this video for you, for those who tend to think that Kiamunyi ni mbali. I am in town. Pale nyuma ni Generations House. Alright, pale ni office za KRA. So I am right here and I want to do a walk from right here up to Kiamunyi. Alright, ndenda kusimamia Kiamunyi Secondary School just to prove to you that actually Kiamunyi si mbali. Unaona, there are even folks who walk from Kiamunyi to town. There are students ambao wanatoka Kiamunyi wanakuja Moi Secondary, iko hapa Lower Milimani, and they take a walk. So I'm taking that walk. It's a casual walk, it's even an exercise. So twende safari, sindio? So that at least you get to know kwamba is not that far. Aya, let's go. So I'm going to turn the camera the other side ili tuweze kusonga vizuri. Aya. Alright, so hapa naweza cut kidogo ndo nivuke. But I've crossed anyway. Right, the sun may not be doing justice. Nilikuwa na hope itakuwa imeshuka kidogo, but regardless, let's continue. Hapa panaitwa KFA, right? Kwa KFA right now. So I'm going to join pale mbele. I'm going to take the Nakuru Kabarak Road because Kiamunyi is on Nakuru Kabarak Road. All right, it's a casual walk. So precisely from town to pale Kiamunyi ni kilomita tano. Yeah, ni kilomita tano. Ama almost 4. You know, 4 to 5 depending unaenda kushukia wapi. Alright? Aya. So tumefika railways. Pale kando ndo kulikuwa na stage. Pale kando there was a stage there before the matatus moved back to town. There used to be a stage. There used to be a stage across there. There used to be a stage across, especially for vehicles going to Baringo County, yeah?
But the matatus were taken back to, they went back to town after some contest, of course. Remember, the new governor, Susan, promised that she was going to take back the matatus to town. So they went back to town. All right, so this is NTSA. NTSA Nakuru is on my left. NTSA Nakuru is on my left. Right, that is the showground junction. The showground junction. So I'm not even going to talk to anyone. Siendi kusalimia mtu yote. We want to see how long itatufikisha. How long it will take us to get to Kiamunyi. It's 5:47 as of this point. Unaendadi wapi? Unaendadi Kiamunyi? Oh, river? Ah, wewe uko hapa karibu? Ah, wewe unafika? Nataka nitembee hadi Kiamunyi. Kuna watu wanasema hadi Kiamunyi ni mbali. Kiamunyi si mbali. Ndio nataka niwaonyeshe kwamba Kiamunyi ni mahali hata unaweza tembea. Unapiga tu mguu na unafika. Yes. Yes. Yeah, ni hapa tu mbele. Yes. Yes. All right, so tumefika London. We are in London. And if you want to get a deeper knowledge about London of Nakuru, just go to Nakuru Beyond the City series pale, episode 2. You will learn a lot about London. Episode 2 of Nakuru Beyond the City. You will learn a lot about London. We are in London. London is where you find the Kabarak University Town Campus. Is where you find some other government offices. You know, car yards. And of course, also it is also a residential area. So tushafika Lando. Tuko Lando. Na bado tunaendelea. Nimepatana na kakangu hapa lakini yeye anasema anafika hapa mbele tu. Yeye ashafika. Yeye anafika river. Kuna kakangu hapo. Lakini yeye anafika river. River ni hapa tu mbele. Hata yeye anatembea umetoka tawa mu? Yeah, I'm not talking about it.
Mataka 5'8"? Yeah. Namgu? Yeah, mgu. Alafu. So this guy here, Mataka 5'8", section 58. Ila ambayo nimepost leo. Pale Nakuru Beyond the City, episode 8. Nimefanya section 58, and this guy ananiambia metoka from section 58 all the way. Na amefika paka hapa landa. Sindio? Yeah, we are in landa. Yes, we are in landa. Currently in landa. Yes. Na asa hivyo ndo Nakuru inakuanga. Getting from point A to point B, it's easy. No, no, it is not really a struggle. From 58 to landa, bila gari. Na mimi from Gagu pole pole. Na mimi from town mpaka Kiamunyi. And I'm still on. Haya, tuendele. It's a casual walk. Na pia hii ni exercise pia. Muscle is personal fitness, eh? Eh. Yeah. Sindio? I thought this is Indian. Indian na kwani ngana kila siku asubuhi jioni. Aya. My way. Daily. Daily. So wewe utembea daily? Ndio. Kwa kwenda gari. Brilliant wazee. Sunaona sasa, like I was telling you. Some of these places ni mali unaweza tembea. And so far unasikianga aje ukifika huko? Unasikia umechoka kama bado uko shwari? Niko shwari. You are just there. Ah. Basi uko fit kaka. So, umesema unaingia hapa river? Yes. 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 Alright, so hii mamefika, that is river. Kaka tonana. Mimi niko kwa timer. Aya. Children in Freedom School. So you can imagine the children in Freedom School. Hiyo basi imetoka all the way from Lanet ku drop watoto this route. You know? London, Kiamunyi. You know? Masinjeri. Na huko kwote. Mimi nikifikanga hapa naendanga pale kule madam. Ule madam pale nanua hapo fruits. Hata hizi gari zimesimama hapa, zimestop. Ili watu weze kununua mafruits pale. Even me I do that. Na kumaliza lando. Hapa kuna junction ya kuenda Everready hivo. Kuenda industrial area huko chini. Kule chini ni industrial area. Kule chini junction inaenda industrial area. These students hapa mbele I'm sure wametoka Kiamunyi secondary na bado unaona wana trek hadi wao. They are trekking home. So like I told you, it's not far. Ni aje? Mimi siendi bana. Naulizo unaenda bro? Leo siendi.
Leo niko foot to beach. Hata hiyo motorbike ananiuliza Kiamunyi. Na mimi nasema leo niko foot to beach. Ambo ile kuna mahali wapo, kuna mahali pale watu wanakuja kucheza. You see there, kuna ka uwanja pale watu wanakuja kucheza. Even me have come there sometimes. Ile ni soko imeundwa pale. Ile ya blue pale ni soko iliundwa last year, lakini bado it is yet to be open. Sasa uko juu unaona kale ka roof, uko juu ndo jioto. Mali kale ka roof kako. Ile roof ya blue. Uko ndo ile dam site inakuanga sasa ile inaitwa jioto. Ni aje? Mtoka Kiamunyi? Wazi wazi. Even those students have come from Kiamunyi, I told you, and they are trekking home. So I was telling you the dam site, ile the famous dam site ya Nakuru inajulikana jioto. Kwa ile roof iko hapo. Now, the problem with going to Kiamunyi ni ati kuna wakati hiyo dam site harufu inatoka hapo. Sasa ukiwa kwa barabara, especially majioni, sijui nini inakonga inaendelea huko. But here it is when you know the tractors there, they are turning the garbage. Inatoa hiyo harufu ya hiyo harufu huko ndani sasa. It gets to the air, maze the air hapa hivi. Sasa nyingine inakonga nasty, lakini leo sijui leo ni kama hawajatan bado. Leo naona hakuna moshi. Leo naona kwa sawa. All right, we keep going. On my left vile niliwaambia ni industrial area. Huko ni industrial area huko kwote. Right? So that's how far we have come. That's how far we have come. And we still continue. Ah, leo niko mguu kaka. Thanks. Kaka. Shukran, shukran, leo niko mguu. Aya. That guy knows me, he's my friend, eh? He's my pal. From hapo Kiamunyi. Sasa alikuwa anataka kunipea lift. Ndio namwambia leo niko mguu. Yeah, hata lift sichukui. I just want to prove to you that this place is not far. It's not far. Yeah, niko hapa bado. So like I was saying, I know we want to make it. I know. It is all about kuamoka. But, as you want to amoka pia, find time to be a human being as well. Where's your machine? You know? Many attempts to kona pressure, extra pressure. You know? Nataka kuamoka. Want to make it. Kasi pesa ubiashara na nitembea. Eh? When do you get time to be a human being? To just sit down
Yeah? Now with friends, with family, with your parents, yeah? Ata muonge tu, with your sister, with your brother, kutembeleana, what happened to that, you know? To that kind of life. Because hizi tu ni kuamoka. Morning to evening akili tu, akili zetu ni kuamoka. Yes, unataka kuamoka. But also let's find time to be human beings, bana. We are not machines, bana. Aje kaka. We are not machines. Aya, mimi ndo huyo. Mlima ya Giotto nishamaliza. Lori inalemewa. Check your lori. Lori imelemewa. Lakini mimi silemewi. Yeah? Lori imelemewa, mimi silemewi. Bila bado, bado inalemewa. Bado najikokota. Lakini mimi ni nani? There is Ruby's Kiamunyi. There is Ruby's Kiamunyi. Yeah, so as I was saying, Pia, if you want to learn about more about Kiamunyi, go to Nakuru Beyond the City series, episode 1. Na hapo you will learn a lot about Kiamunyi.
Kiamunyi, Nakuru Beyond the City, Episode 1. Episode 2, London. Episode 3, Barnabas. Episode 4, Pipeline. Episode 5, Naka. Episode 6, Free Area. Episode 7, Shabab. And Episode 8, Section 58. Olivine huku sasa ndo mahali ambapo sisi tunakuja tunanua vitu before tuende kulala. Tumefika Olive Inn. Tumefika where? Tumefika Olive Inn. Alright. Tumefika Olive Inn na hivyo kwa Kiamunyi. So how has the walk been? Would you take this walk? Would you take this walk from town to Kiamunyi? Alright. Would you take this walk? Ama wewe ni mlezi? Mlezi. Huh? Right. So hadi nimepita Olive Inn. Right, so nataka kumaliza sasa. Acha nimalizie hapa juu. Acha nimalizie hapa juu. This is Donny's Hotel. That is Donny's. That is Donny's Hotel. Alright. Haya, acha nimalizie hapa sasa. Alright, so nimefika Olive Inn. Acha nimalizie hapa. Alright. Very nice. So now, how has the journey been? Would you still say that Kiamunyi ni mbali? Alright, kwa wale ambao wananiambia nitafutie nyumba, nakwambia kuna nyumba Kiamunyi. Kuna 2 bedroom, kuna 3 bedroom. Kiamunyi ni mbali. I have taken a walk from town to Kiamunyi just to prove to you that it is not far. In fact, if you have a car, 3 minutes, like if the road is clear, in 3 minutes or even 2 minutes you are in town. But of course the road cannot be clear. Even vile tumetembea umeona kuna traffic, kuna magari, kuna pedestrians and what have you. So ideally, you know, in 5, 7 minutes, 10 minutes depending unatoka wapi Kiamunyi, because like I told you, like I showed you in Nakuru Beyond the City episode 1, Kiamunyi ni kubwa, it is vast. So depending umetoka shimo gani ya Kiamunyi, give it 5 to 10 minutes, alright, to town. That is via car. Lakini ukitembea, well, nimefika, nisangapi? Let me see the time nisangapi, let me see the time. Let me see the time nisangapi. It is 6:29, nilikuwa pale roundabout ya showground. 5:47, 6:29. So that is how long it has taken me from the showground junction mpaka hapa Olive Inn in Kiamunyi. So see you in the next one. But don't forget to answer me. Would you still say Kiamunyi is far? See you in the next one.